Amen, amen, amen. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Unaweza ukasalimia mwenzako na mwambie wewe ni wa maana sana. Mwambie kama haungelikuweko, kuna watu hawangeishi. Mwambie kuna moyo wa mtu umeshikilia na maombi yako. Ebu mwambie tena. Si mwambie tena hivyo. Praise the name of the Lord. Hili jambo wapendwa sio rahisi. Imagine Mungu amekupatia kibali, kuna mtu alikuwa aende, unasema wewe aishi. Praise the name of the Lord. Arabu unaona kama ni jambo la kawaida. Supatie mwenzako high five, mwambie wewe ni mtu wa maana. Mwambie tena. Arabu tumuibie kidogo, alafu niingie kwa neno. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudhalau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Mwambie wewe, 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 wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi? Pate wapi tena mtu kama huyu? Pate wapi tena mtu kama huyu? Abaye Mungu anataka ndani yake. Abaye Mungu anataka ndani yake. Wewe tena. Wewe. Katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Amen. Haya, praise the name of the Lord. Kuna watu tumekaa na wao na hawakuambii. Amen. Hebu wambia mwenzako, my friend, mwambie kuna watu wananidharau sana. Praise the name of the Lord. Wambie hata wengine ni wiki tu wamenionyesha madharau. Mwambie nitie nguvu Bwana. Haya, muangalie, mwambie wewe. Wewe. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Mwonyeshe tena. Wewe. Mwonyeshe vizuri. Wewe. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi? Pate wapi tena mtu kama huyu? Pate wapi tena mtu kama huyu? Abaye Mungu anakaa ndani yake. Abaye Mungu anakaa ndani yake. Amen. Umesikiaje? Praise the name of the Lord. Wewe ni mtu wa maana. Haijarishi walivyosema, haijarishi wanavyosema, Mungu aliye mbinguni anakutabua. Na ninaomba hii siku moja inasemekana siwe leo. Mungu akunyeshee baraka. Praise the name of the Lord. Siwe leo Mungu akuondolee madharau. Siwe leo Mungu akubariki na pesa. Siwe leo Mungu akupe biashara yako. Siwe leo Mungu ainue maisha yako. Praise the name of the Lord. Ninaye rafiki yangu. Tunashuhudiana na yeye. Ananiambia kwamba alipobarikiwa na mtoto wake, akapewa kwa ndugu ya mzee ili akaweze kuhio herio, kupikiwa vizuri, kwa maana wao walikuwa juu kimaisha. Lakini alipoenda kwao, alienda na mfanyikazi. Anasema ya kwamba
wakati walikuwa napika sausage ama smokie, yeye na mfanyikazi wanakatanishwa sausage moja. Hawa wengine wanakula zile wanataka, lakini yeye na nimushiaire. Praise the name of the Lord. Na alipelekwa huko kwa maana walikuwa naonekana ndio wanajiweza. Dugu yao akasema ya kwamba wacha akuje huku, kwa maana aliona dugu yake hawezi kumpatia mkewe chakula. Praise the name of the Lord. Ebu gagalia mwenzako, mwambie kuna watu wana madharau. Praise the name of the Lord. Sasa yeye anasema ya kwamba wakati mwingine wangepika kuku mzima. Na ni mshairi anapewa ginyagi. Unaona hizi ginyagis? Kuku kutoka hapa mpaka hapa. Inaitwa nini? Ginyagis. Anapewa hizo ginyagi na shingo. Mshairis. Hiyo ingine yote wanakula. Ambie mwatu wa madharau, Bwana wapo. Praise the name of the Lord. Ebu hata kama ni hivyo, kabla sijamaliza yako ka story, ebu imbia mwenzako. Wewe. Wewe. Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Mwambie tena. Wewe. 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 Wewe ni mtu wa maana katika dunia. Hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Haya, sasa rafiki huyu wangu ananiambia kwamba nilikuwa ninamuombea, but nikaona amepiga magoti mahali na analia sana. Analia sana. Na Mungu akaniambia kwamba mwambie maombi yale aliyoyaomba nilisikia. Na Mungu alinipatia mpaka mwaka aliyoomba. Nikamuuliza mtu wa Mungu, ni wapi huku ninakuona umepiga magoti na machozi mengi sana ukilia? Kamwambia Mungu ananiambia maombi yako yalimfikia. Praise the name of the Lord. Akalia sana tena. Kaniambia, Bishop Muirori, wacha nikupatie story. Mume wangu ni last born kwa familia yake. Na ndugu zake ni matajiri wote. Lakini wanamdharau mume wangu kiasi ya kwamba wakitaka mtu wa kutuma mahali popote ni yeye wanatuma. Yeye ananiambia alipiga magoti akauliza Mungu, kwa nini nikaolewa kwa familia kama hii ya madharau kama haya? Akaambia Jehova, kama ni wewe hubariki. Oh my God. Praise the name of the Lord. Kama ni wewe hubariki, naomba unielekee. Ananiambia kwamba siku ya mwisho ya watu kucheza green card, siku ya mwisho, akaenda akajaza hiyo green card siku ya mwisho. Na wakati alijaza akapewa green card. Hallelujah! Baada ya kupewa green card, watu wale wa madharau, ndugu zake, mume wake, wakasema hawawezi enda ngambo, maana hata kisungu hawajui kuongea. Watu wa madharau, hata ubarikiwe na gari wanasema utaona vile itamuangusha. Hawaoni kile Mungu ametenda. Hebu salimia mwenzako, mwambie jitie nguvu, Mungu yupo. Praise the name of the Lord. Na kwa maana hawakuwa na chochote, yule dada aliposikia hivyo alienda kwenye magoti akamwambia Mungu, wana pesa. Dahoya, erirega yatere dahoya umaina manie. Uaina manies. Mnajua kuina manios? Amen. Ni kama sasa tuseme ya kwamba mtu amemshika mzee huyu Pastor Kim, amemshika miguu yote miwili, amemuinamisha hivi. Na alafu awalifalife.
kile wako nacho kianguke apate pesa aende ngambo. Praise the name of the Lord. Walipoenda embassy wakapewa visa. Yeye na watoto wake wote. Praise the name of the Lord. There is God in heaven. Baada ya kupewa visa, wale watu wakina bwana walikuja. Walipoona walikuwa wameweka mtego kwa kisungu, hata hiyo Mungu ameruka. Mahali wanafikiria utaruka, utaruka. Kuna nguvu zimekushikilia. Zinaitwa nguvu za Jehovah, sema yes. Praise the name of the Lord. I have a father who never ever failed me. I have a father who never ever failed me. Jesus is my father who never ever failed me. Lord of ages who never ever failed. I have a daddy who never ever failed me. I have a daddy who never ever failed me. Jesus is my father who never ever failed me. Lock of ages who never ever failed. Huyu mtumishi ambaye ni rafiki yangu ananiambia kwamba wale watu wa kina bwana yake kila mtu alikuwa anasumbuka. Anakuja anamuuliza umebakisha pesa ngapi? Nitoe uende. Praise the name of the Lord. Walinamishwa wakatoa zile pesa zote alikuwa anahitaji. Praise the name of the Lord. Hey! Hebu salimia mwenzako mwambie hey! Praise the name of the Lord. Ushaiona zile sinema za Nigeria vile watu wanasuka? Hebu msukie hivyo kidogo. Hey! Hey! Praise the name of the Lord. Hawa watu wana madharau kiasi ya kwamba wakati walikuwa wao wameenda ngambo, eti the gift waliomletea huyu mama, walimletea suruali tatu za dani kutoka ngambo. Watu wa madharau hapo. Kenya hii tunaishi. Imagine mtu anaenda mlimo, ambie mwenzako sio Gikomba. Na sio Isiri. Anaingia ndege anaenda ngambo. Analetea mke wa mtu suruali tatu za ndani. Sasa wakati aliomba, alikuwa ananiambia alikuwa ameshika hizo suruali tatu. Akaambia Mungu, hii ni madharau imepita madharau. Maana hawa watu wanaona ya kwamba ninakaanga kwa kijana yao without. Ebu salimia mwenzako wabie bwana, watu wa madharau wapo. Praise the name of the Lord. Lakini mchana wa leo, mimi ninaomba roho ya madharau in your life isikwe kwenye kaburi la sahau. Jehova atende jambo maishani mwako. Waliokudharau wakuheshimu, sema yes. Praise the name of the Lord. Najua watu wengi ninanena na wao wamepitia madharau, lakini leo nasikia nimepakwa kusema madharau yao yatawarudia. Wewe utainuliwa viwango, sema Jesus. Dada yangu anasema alishika hizo suruali ya kaziombea na akaambia God, nitakapofika America nisaidie kujua ile duka walinunua hizi suruali. Ati jambo la kwanza alipotua America, alianza kutafuta hiyo duka, maana ilikuwa imeandikwa kwenye ile zile suruali. Hakuzitumia, alienda nazo ndio asome zimetoka wapi. Akaenda huko, akaenda kwenye hiyo duka. Praise the name of the Lord. Alipoiangalia hiyo duka akaona ina vitu nyingi sana, lakini walimchukulia tu suruali za ndani. Praise the name of the Lord. Juzi Mungu alibariki huyu rafiki yangu, ananiambia kwamba kile kiti kizuri Amerika. Amen. Akaniambia Bishop,
Wacha ni kupigie na video call uone vile Mungu ametenda. Mungu amembariki na nyumba ambayo haikai nyumba, inakaa house. Praise the name of the Lord. Ah, salimia mwenzako, mwambie hata wewe utainuliwa. Mwambie utabarikiwa. My friend, huyo sasa tunaongea na wewe kumhusu, Mungu amembariki. Waliomdharau, waliomletea suruali ya dani, walikuwa nafanya kazi na serikali ya Kenya, leo hii wanauza doma. Nimuraigua, wanauza doma. Na isipokuwa ni vile staki kuwataja, ningewaambia mahali mtawapata. Waliodharau watu kwa miaka iliyoko, iliyokuweko, wakawaletea suruali ya dani. Mungu akainua waliodharauliwa na akasusha waliodharau wale wengine. Naomba Mungu asushe maadui wako. Mungu asushe wanaokudharau. Mungu akuinue revo ya juu. Sema yes! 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 Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Praise the name of the Lord. Wapendwa, huyu mama na mume wake wamebarikiwa. Wamebarikiwa. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu either January or December hao watu wanakuja Kenya, watashiriki hapa na watawahubiria. Watawaambia. Praise the name of the Lord. Kile ambacho ninawaambia watawaambia. Bwana atukuzwe. Leo hii Mungu ameyabadilisha maisha yao. Nao wale walio wadharau wako down. Amen. Atakapokuja, atakapokuwa narudi ngambo, atanunua doma kwao. Oh my God. Mi hata siwezi itisha change. Amen. Ama ninunue doma ya 100 na niko na 1000. Atafute change. Ndio kuna maroho ingine inafaa kudharauliwa. Praise the name of the Lord. Unaenda unanunua credit ya 20 bob. Na una make sure ya kwamba umeiguaruza, umeweka kwa simu. Alafu unapatia mwenye duka aliyekudharau 1000. Anashindwa hii itatoka wapi change. Asubuke na change ndio ajue there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Pe Yesu makovi mazuri, glory. Nasema mpe Yesu makovi mazuri, glory. Nakwambia mpe Yesu makovi mazuri, glory. Praise the name of the Lord. Aki kuna Mungu. Gogo shagai gore kenete meshiria makwa memaderu. Todo we wiki me agereire Jehova gai motivita we ni ekogo sakai oyeete meshiria makwa memaderu. Todo we wiki agereire Jehova gai motivita we ni we no we the name of the Lord. Pastor Kim, unaweza nisaidia na notebook yangu hapo? Praise the name of the Lord. Salimia watu watatu. Waambie tukae vizuri na wewe Kenya. Maana hivi karibuni unaweza sikia nimeenda. Nikutumiange madora.
Mwambie tengeneza urafiki. Amen. Ebu mwambie tena, mwambie tengeneza urafiki. Mwambie na kama unaka kitu, uache tukutukure na wewe, maana Mungu anaenda kuniinua. Praise the name of the Lord. Mpe Yesu shangwe na vigeregere. Amen. Praise the name of the Lord.